nimetumia 2000, mimi nimeongeza yangu 1000 moja. Hiyo isiwekwe kwa group, hiyo mtu aende mpaka kwa Kinomos apee mama yake ama sister yake abaye nayo kitu, si ni kweli? Na hiyo ndio ndugu. Si leo kesho mtu akipata shida tunashikana kama wanabunge, tunafanya nini? Tunasaidiana. Sawa? Lakini nimeshukuru, wangapi wameshukuru Eludinga kwa kushughulikia Moshi? Wangapi wameshukuru Babu Owino kwa kusimama na Moshi? Asanteni sana. Na mimi pia wanabunge nimewashukuru kwa kusimama na Moshi. Asanteni.